anapotea. Muda wake, kazi yake, marafiki wanaenda, na kama uko na wale ni wale hawakusaidii, familia inalaaniwa na watu, wanaongea vibaya juu ya familia yenu kwa sababu yako, hiyo ni loss, na inafanya familia ingie kwa depression. Na ukijua familia imeingia kwa depression, wanakosa raha. Unaona huyo mtu anaingia kwa kila sura inabadilika. Dai miaka mingi bwana. Eh? Hawa ni wagonjwa, nini ndio wagonjwa kuliko yeye? Kuliko yeye. Anaingia na anawaambia nimeokoka, mimi Yesu ni Bwana. No, Rolling. Instead of supporting them, anakuja na anawaambia mimi nataka kujaribu niwezalo. Na ninaomba usikuwe na haraka kukuwa na pesa. Chairman, don't be in a hurry. Hapo umekaa ukiwa na pesa. Ukienda hapo nje, don't be in a hurry. Manake pia hiyo iwe inawarudisha. Na don't be in a hurry kama familia pia kuambia. Hasa wale wako na familia. Msikue kwa haraka kuambia, mimi nimekupatia 2 months. Follow your father. Kutoka hapo kama hujajipata, ujitepeze. Unamweka taharuki. Anapata taharuki, anaanza kukua na stress, anaanza kujiuliza. Na ninaona wengine wanaenda sasa wanaanza kulewa ndio aondoe hiyo stress. Utamrudisha hapa na nani atatoa pesa? Ni yeye. Ni nani atatoa? Ni wewe, kwa sababu wewe ndio unafanya kazi. Kwa hiyo wakikuja pale nyumbani tusiwaharakishe. Na ombi langu ni eti wale ambao umetoka karibu na area ya Thika, Ruiru, Nairobi. Home is not far. And if you're in Nairobi with your brother and sister, I'm there at Nazarene University. Anytime you can come, I'm a long way avenue, Abraham's. Come there. See me anytime. Because you also say you want to support others as you also support yourself. Kuja. Ndio ukiwa pale tunaongea na wewe. Yeah? Let's have a way forward. Don't be in a hurry to do anything. Manake unapotoka, brother, nilikuwa naona wakati familia iko inajua. Akitoka jela, kwa sababu labda alienda akalewa akashikwa na huko analusha huko miezi 3 atendi alaba utekeke. Hakuna wakati mtu hajaamua yeye abadilike. Na ninawaombea, nimemuleta hapa na pingu, mulileta hapa na kamba, usiangalie aibu ya kuonekana na watu. Okay, moroaru. Moroaru no kirimo kiki mufikiri. Kwa pamoja, mgonjwa tu ni mchenzi anaweza chekelea yeye. Kwa hivyo msione hiyo, hiyo ni aibu utaweka huko nyuma. Ukuje hapa ukubali. Kuna mwenye alikuonea huruma atakuleta. Njoo hapa kubali. Maana usipokubali ni ngumu kutoka kwa ile shida. Kubali ndio tuendelee. Na kama familia pia tukubali tumekuwa wako. Awaje au tia, I know you've been unwell for some time. It's not easy. When you see talent, when you see gold becoming soil that is useless, you become sick as well. At times you even ask yourself, God, did you have to give me this burden? Did you have to give me this family? Na mimi nimeona wewe ni wa Mungu sana. Manake pia mara mambo wa Kenya hawezi fanya, wewe umeweza kuyafanya. So you are a very special person. But I know as a human being, unaweza fika pahali uulize, did I have to go through this? Wazazi wanauliza, Mungu kwa nini ulimpatia mtoto kama huyu? Kwa nini naona wazazi wengine wako na raha? Wako na shida zao. Mungu alikupatia msalaba ambao unajua wewe unaweza beba. Kwa hiyo tutaamua leo, hatukui wagonjwa tena, kama familia, the students who are here, sisi ambao ni washauri pia, tunakataa kukua wagonjwa, huwa tunasaidiana sana, we live a happy life, when we are down, we hold each other's hands. Na mwishowe sisi wote tutabarikiwa. Napendanga, I'm not a very good singer, but there is a song I like singing, na mnaweza nisaidia, tuio kwa chorus, na this chorus, naona unajuanga mingi. This karibia hapa. Kuna huo umbo ambao unasema, Mungu wangu, we waji wa sababu. If you know beyond what I know, continue. Kwa pamoja, kimalizia, naomba Mungu wetu awasaidia kuwapenda hawa ndugu na dada zetu. Na wanapokuwa nyumbani wale wanakuja graduates, wakuje nyumbani washikwe vizuri. Tuwadhamini na mtaona matokeo. Na wale wamebaki, watembelewe. Piga simu. Jua hali yake. Manake sasa hapo hapa, ako boarding school. Ni kama ulikuenda form 1, kama ulikuwa day school. Kama mimi nilikuwa ninalia kila wakati. Kwa hivyo wanahitaji wewe kujua hali yao. Na kila wakati unaombea RTC. Manake RTC natumianga the model that is internationally recognized. Mimi ninajua kuna watu wengine wanatumia madawa, wanasema wanatibu watu. Juzi nimeenda ingine, sitaki kumention ni wapi,
Nikaenda kwa sababu mimi hujali maslahi ya watu hapa nchini Kenya. Nikaona what they are put here, nikajiuliza kwa akili yangu, does it have an effect on them who has done a study of this kabla wawekwe hivi? Hapa unaachwa huku ndio wewe ujitembeze, maanake ukishatoka ule mlango utatembea peke yako. Kwa hivyo inaitwa therapeutic community model yenye inaendelea hapa, ndio mtu anarudishwa pahali alikuwa kabla apotee njia ili aweze kutembea miguu yake. Please. Mungu wangu, wajua sababu kwani niyapitie haya. Mungu wangu, wajua sababu kwani niyapitie haya. Mungu wangu, wajua sababu kwani niyapitie haya. Mungu wangu, wajua.